Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi ni cha nane. Leo mada kuu ni kuhusu vitate. Nami ni mwalimu wenu, mwalimu Sera wa Maidha. Karibuni. Shabaha ama lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutamka maneno yenye sauti tatanishi ipasavyo. Ya pili, mwanafunzi aweze kutunga sentensi zenye maneno ya vitate. Vitate. Vitate ni nini? Vitate ni maneno yanayotatiza kimatamshi. Vitate ni maneno yanayotatiza kimatamshi. Kwa mfano, tuna vitate vya sauti pa na ba. Kuna vitate vya sauti pa na ba. Mfano, papa, baba. Punda, bunda. Panda, banda. Hao ni vitate vya sauti pa na ba. Tuende kwa mfano wa sauti. Vitate vya sauti fa na va. Sauti fa na va inatatanisha kima tamshi. Mfano ni feli, veli. Ingine ni fumbo, vumbo. Ingine ni finya, vinya. Hayo ni mfano wa sauti tatanishi fa na va. Mfano mwingine wa vitate au sauti tatanishi ya ni sauti ta na da. Ta, da. Sauti hizi zinatatanisha kimatamshi. Mfano wa sauti tatanishi ta na da ni maneno kama tata, dada. Tata, dada. Mfano mwingine ni toto, dodo. Toto, dodo. Mfano mwingine ni tundu, dundu. Tundu, dundu. Maneno hayo yanatatanisha kimatamshi sauti ta na da. Mfano mwingine wa sauti tatanishi cha na sha. Cha, sha. Mfano katika maneno ni kuna mfano wa cha, sha. Cha, sha. Mfano mwingine ni kama vile cheche, sheshe. Cheche, sheshe. Mfano mwingine ni kama chua, shua. Chua, shua. Hayo ni baadhi ya maneno ya sauti tatanishi. Tuende kwa mfano ya vitate na maana yake. Mfano wa vitate kama na maana yake. Mfano wa vitate kama shida na mfano wa sauti sa na sha. Sa na sha. Mfano ni shida, samahani. Sauti tatanishi da na nda. Sauti tatanishi da na nda. Mfano ni shida, shinda. Shinda, shinda. Shida ina maana yake ni taabu au matatizo. Shinda ni kuongoza ama katika mashindano ama makabiliano. Kwa hivyo maneno vitate yana maana tofauti lakini yanatatanisha kimatamshi. Shida na shinda. Tuende kwa mfano mwingine ni pafu, bafu. Sauti tatanishi hapa ni pa na ba. Pa, ba. Pafu, bafu. Maneno haya yana maana tofauti. Pafu. Pafu ni nini? Pafu ni kiungo katika mwili wa mnyama au binadamu kinachotumika kuingiza na kutolewa hewa mwilini. Ni kiungo katika mwili wa mnyama au binadamu kinachotumika kuingiza na kutolewa hewa mwilini. Bafu. Bafu ni ile chumba hamamuni, ile chumba ya kuogea, chumba cha kuogea. Kwa hivyo, vitate, maana ya vitate, maneno yana sauti tatanisha, lakini maana yake ni tofauti. Mifano ya vitate katika sentensi, ama matumizi ya vitate katika sentensi. Sentensi ya kwanza, baba yangu alivamiwa na papa akivua samaki. Maneno tatanishi hapa ni baba na papa. Sauti tatanishi ni ba na pa. Baba yangu alivamiwa na papa akivua samaki. Sentensi ya pili. Mama alivua nguo kwenda kufua. Mama alivua nguo kwenda kufua. Maneno tatanishi hapa ni alivua kufua. Kwa hivyo ni vua fua. Sauti tatanishi ni va na fa. Sentensi ya tatu. Mtoto mtundu alimchukua dundu, akamtupa tunduni.
mtoto mtundu alichukua dundu akamtupa tunduni. Hapa maneno tatanishi ni tundu, dundu. Sasa tatanishi ni ta na da. Baada ya somo letu tunaweza kutunga sentensi kutumia vitate tulivyo. Mfano wa vitate tumesoma. Sasa kuna zoezi. Swali la kwanza ni tunga sentensi kutumia vitate hivi. Tunga sentensi kutumia vitate hivi. Tata, dada. Pili ni finya, vinya. Pafu, bafu. Kumbuka kwanza kwamba vitate maneno yanatatanisha kimatamshi lakini maana ni tofauti. Kwa hivyo ukitunga sentensi zako, utunge sentensi sahihi ukizingatia vitate. Kwa marejeleo zaidi kuhusu somo letu vitate, unarejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe kidato cha kwanza toleo la 5 ama pia kitabu cha Chemichemi za Kiswahili kidato cha kwanza. Kwa maoni ama mapendekezo, unaweza tumia ujumbe mfupi kwa nambari iliyopo hapo kwenye runinga yako ama utuandikie kwenye kitandazi ama Facebook kwenye Elimu TV ama kwenye Twitter @elimu_tv_ke. Shukran kwa kujiunga nasi.